klabu shekhe wangu. Mwenyekiti wetu yeye ni mwenyekiti wa vikao tu, basi hana mamlaka yoyote. Mangungu ana mamlaka yoyote? Ana mamlaka yoyote, soma katiba ya Simba uone. Kazi yake anafungua mkutano na kufunga mkutano, kazi imeisha. Ushauri wako kwa Mo ni upi, kwa sababu wengi anawachagua yeye kwenye bodi? Ndio hicho namshauri Mo, kwa sababu amesha tamka mwenyewe kwamba anataka kufanya reinforcement kwa wachezaji na vile vile atafanya marekebisho kwenye bodi yake. Na nafikiri hilo ndio litakuwa vizuri, na namshauri kwamba atafute wakongwe wa Sunderland na Simba waweze kumshauri. Hao waliokuja na mbio za mwenge hawezi kumshauri lolote. Lakini Rage, hawa si ndio ambao waliipa Simba mafanikio miaka 4 ya nyuma, ama mambo yalikuwaje huko nyuma? Kwani huko nyuma kaka, timu nyingi zilikuwa dhaifu sana. Sasa hivi Azam, NBC wameweka donge neno. Kwa hiyo timu zinasajili wachezaji wazuri, na timu wao sio, kuna timu hata moja kwenye ligi kuu imekwama mahali? Timu zimebadilika, na mwakani nakwambia timu zitazidi kuwa kali na ngumu sana. Kwa hiyo kuanzia mwakani vile vile timu wasitegemee Yanga na Simba watapata mteremko.